very perfect, tukaona tu tuje tuchape tune. So hiyo wimbo, hiyo wimbo uliniandikia tu mimi, yani kwa kazi ambayo nafanya. Ni yako tu. Hakuna mtu mwingine hapo, ni wewe na Mungu. Wow. Ukisoma ni wewe tu na Mungu. Sasa tukaona tuimbe, usikie sauti. Kama itakupendeza, naweza fanya wakati mwingine. Tuimbe alafu record. Yes. Ukirecord unapelekea wataalamu wanaweka kwa memory. Yes. Sasa unaweza weka tu kwa speaker. Yes. Tena mahali fulani watu wanakuchezea yako kwanza, unaanza kuhubiri maneno yako. Wow, acha nisikie. So, nani mwetrain tu hao asubuhi hii? Hao watoto hao. Hey. Hawajui, lakini utasikia vile wanaenda. Wow. Watoto wazuri sana. Wow. Wako na kipawa ya kuimba. Wow. Vile ninaona. Okay. Okay. Watu wengi wamefurahi.
Hey, wow. Hebu tupige makofi kila mtu. Wa umeimba kwa muda mgani mzee? Mimi? Kuhusu nyimbo za kanisa? Mimi nilianza 1972. Najua hiyo ndio simu yako unatumia. Nitakunulia simu mpya. Sawa sawa. Nitakutafutia simu. Sijali, nitakutafutia simu nzuri. Ya smartphone eh? Asante. Ya touch screen. Ile ukiimba unajirecord. Unajirecord. Eh, sawa sawa. Okay. Nimefurahi sana. Yaani I am so much humbled. Hiyo wimbo kwa ajili tu kutunga wimbo kuniimbia mimi. Nimefurahi sana. Hey, unajua kucheza guitar sana.